عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kwa jina mimi naitwa Vyamungu Shabani. Pande moja nikiwa msemaji wa kundi la Al-Istiqama Association Burundi, na upande wa pili nikiwa kiongozi wa TV Al-Istiqama Burundi. Niliposikia ziara ya ndugu yangu, nilisikia jana usiku kwenye mida ya saa 5 inakosa, ndio nilizipata hizi habari. Hata yeye ameshtuka kuniona, hata yeye mwenyewe ameshtuka kuniona, kwa sababu mimi sehemu ambayo najua iko heri huwa sikosi. Na miongoni mwa ndoto zangu nafikiria kwamba hii nyumba mnaiona hapa ni kama nyumbani. Hata kiongozi wao anaweza kuyasema, hapa ni kama nyumbani, kwa sababu si turu ya kwanza au si turu ya pili hii nyumba ninaitembelea, na tuna mengi ambayo tunachangia na tunajitolea na tunaweka katika ndoto zetu kutuma hii nyumba inasonga mbele. Na insha Allah na imani ya kwamba Allah ipo siku atatimiza ndoto zetu. Katika maisha yangu nilikuwa kwenye makundi tofauti, makundi ya kibinafsi, makundi ya kidunia. Pote huko niliishi katika maisha ya huzuni, na kuaga na muomba Mwenyezi Mungu light hii hali ingenitokeaga ningaliki na nguvu za ujana. Hapana, leo nimeshazeheka. Leo nakuwa na nywele 2 kichwani. Wakati nilikuwa na nguvu za ujana, nilikuwa ninapambana kweli. Ila namshukuru Allah kuona mpaka leo napumua ni kwa sababu yake. Na nilipojiunga katika makundi haya, wallahi siwafichi ndugu zangu, pana baadhi ya vitu kijiunga navyo kama hivi, Mwenyezi Mungu anakufunguliaga milango ya kila kitu. Mwenyezi Mungu anakutiliaga wepesi wa kila jambo. Pana baadhi ya mengi yalikuwa yanajifunga, alhamdulillah leo namshukuru Allah. Namshukuru Allah kwa sababu njia ambayo niko ninaona na ndoto ambazo ninaenda hemo, Mwenyezi Mungu akinifungulia nikafika kwenye malengo, naona kama sijui isipokuwa ni mwenyewe ndo mwenye siri ndefu, kwa sababu wanadamu huwa tunapanga haya na Mungu anapanga ya kwake. Siri ya yatima ina siri ndefu. Hata mimi leo ninazungumza hapa, nimesimama hapa na mimi yatima, kwa sababu kwanza nimemkosa baba yangu ilikuwa mwaka 1994. Mama yangu nikamkosa mwaka 2018. Unajua mtu unapoishi na mzazi wako, sio kusema eti hata ushakuumisha au umeshafanya nini. Pako mapenzi ambayo unayakosa ukiwa unawakosa hao watu. Hata wewe ushakuwa na mke ndani, kama hauna mzazi karibu yako, pana baadhi ya vitu vingi unavikosa. Kwa sababu mtoto hakui mbele ya mama. Unaweza kuwa huko ndani kwako mke wako kakuchukiza, kakuhuzunisha, kafanya nini, lakini ukienda kwa mamako anakubembeleza na ile machungu yote yanaisha. Lakini unapowakosa kuna kitu unajifikiria. Na ndio maana siri ya yatima ni ndefu, na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia tujisogeze kwa mayatima. Tujisogeze kwa mayatima kwa sababu ni watoto ambao wanaishi wakihisi sisi ndo wazazi. Unapokuja kumtembelea ndo anapata tabasamu, anaona kumbe na mimi ni mtoto mwingine. Kweli ndugu yetu Ramadhani, Allah amjaze kheri na ampe mwisho uliokuwa mwema. Kuwalea watoto mayatima ni ujasiri, na kama gisi amezungumza hapa na sponsor, kweli hana sponsor. Tunazoea wengine jumba ya mayatima nakutana uenda iko na sponsor, iko na watoto wenye wako Ulaya, iko na masponsor wenye wako Ulaya wanaagiza.
Mashallah bwana. Lakini yeye hapa hata watoto mmewasikia kauli yao wanasema wanaishi kwa nguvu ya Allah. Na imani ya kwamba sisi kama tumejitokeza hivi, hapa yeye ndo anafika anachukulia kama sisi ndo masponsor. Kumbe sasa kesho na kesho yake hata ukianguka mkidogo basi usijinyimi. Chukua kidogo kama ni 10, chukua 60 weka ndani kwako, hii 40 mkumbuke na watoto. Inajenga. Na nina imani ya kwamba Mwenyezi Mungu atakufungulia kwa kila jambo. Ahadi ni nyingi ambazo tunazo hapa na yeye ndugu yetu Karama hapa analijua. Msafara wetu wa mwisho alituambia kuwa masafuria yameisha. Na kweli ukiangalia ni kitambo. Na hiyo ahadi tukawa tumejikubalisha inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tunapaswa kuikamilisha kwenye huyu mwezi wa 12 kwa uwezo wake Allah, sababu Allah ndio mwezi wa kila jambo. Kwa kweli ndugu zangu, Hamza upande wa kulia mimi kwangu namchukulia kama bwana mdogo. Namchukulia kama bwana mdogo, yeye mwenyewe anayafahamu. Na ni mtu wangu wa karibu sana. Hii fikra ya kwanza TV ya Al-Istiqama nilitoaga kwake. Tulipoandaa sherehe ya kundi, mambo aliyoyaonesha yanigusaga ndani ya nafsi, nikasema katika imani yangu inshallah ili jambo nitalikamilishaga. Na kweli Allah ametujaza kheri na ametujalia TV tayari ko online inajipa kama kawaida. Mwenyezi Mungu na yeye amjaze kheri na muendeleshe na hii tabia, japokuwa unajua mwanadamu unaweza kupanga kutenda haya lakini nyuma ya kwanzia huku wengine wakasema mengine. Sababu sote tunafahamu ukifuata katika masikio ya watu usikilize, hakuna mwenye utamsikia anamsema mahana vizuri. Hakuna hata umoja atakwambia Hamza ni mbinafsi. Hamza ni hivi. Lakini mimi nishaga jaribu kutafuta ubinafsi wake. Allah shahidi sijauona. Kwa sababu katika vitu ambavyo tulishashirikiana hajanionyeshaga ubaya hata umoja. Na ndio maana kisi nilimfanyia surprise hivi. Alivyonipokea kwa kweli siwezi kuaficha, nilibaki na furaha ndani ya nafsi yangu, itabaki kama history. Na hichi kitu cha amenionyesha hapa, amenijenga ndani ya nafsi. Amenijenga ndani ya nafsi. Kwa sababu wanakuambia kiongozi mwema ni yule mwenye anaonesha kwa vitendo. Yule mwenye anaonesha kwa vitendo. Isiwe nyuma ya mgongo au maneno, mimi nafanyaga hivi na hakuna hata kimoja chenye mnaona. Kwa hiyo sintokuwa na mengi ya kuongea. Kinyume na kushukuru tu wana Al-Huda kwa ujumla. Na Mwenyezi Mungu akitujalia inshallah tutakuwa sambamba kila wakati. Kwa muda wote akinihitaji ndugu yangu niko tayari kusimama. Iwe mchana, iwe usiku, tutapambana kwa ajili ya Allah katika kulitangaza jina lake inshallah. Kwa hiyo ndugu zangu, natoa shukrani tena na natoa shukrani kwa ndugu yangu Rama hapa alivyotupokea. Allah mzidishie subra. Na yale ambaye ataona kama tulikwenda kinyume basi tuomba atusamehe. Kwa sababu sisi ni wanadamu unapotenda kitu wewe utaona kama umetenda sawa lakini haujui mwenzako kakipokeaje. Na kwa ndugu yangu Hamza hadi kadhalika kama ameniona nimemfanyia surprise ambayo hakuwa ametegemea akanichukulia kivingine basi namuomba msamaha pia. Lakini kwa sababu ni bwana mdogo na imani ya kwamba hakuchukia chochote mashallah. Yenu ipo vyema kuitumikia dini. Al-Huda, mwongozo wa jamii.